السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة أمان متميوك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إن شاء الله تتندليا نصير متمي صلى الله عليه وسلم. نكتك درس يموش ويكي ليوبيتا tuliweza kuangazia kifo cha Abu Talib na tukazungumzia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na bidii naye kusilimu mpaka kufa kwake akawa yomlingania. Tukataja mifano mingi katika darasa iliyopita na masail yanayoambatana na watu waliosilimu hasatan zama hii mitihani yanayowapata. Katika darasa hii letu ya leo insha Allah tutaangazia kifo cha Bibi Khadija au Umm al-Mu'minin Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Huyu Khadija ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na aliishi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 25. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika neema Allah subhanahu wa ta'ala limneemesha ni kumpatia mke mwema. Katika neema bora mwanadamu anaweza kupewa ni Mwenyezi Mungu kumpatia mke mwema. Si kwa mitume peke yake, hata kwa sisi waumini. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya kwamba ad-dunya mataa wa khairu mataiha al-mar'atu salihah. Katika neema kubwa au katika yale ambayo mwanadamu anaweza kuneemeshwa katika neema za kidunia ni kumpata mja mwema au mja kupata mke mwema. Na hii ni neema ambayo watu wengine hawakubahatika kupata wake wema, walipata wake waovu. Bali hata mitume wa Mwenyezi Mungu wengine walipata mitihani wakapata wake waovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa mfano katika suratu Tahrim. Mifano ya watu wema ambao hawakubahatika kupata wake wema. Mwenyezi Mungu atoa mfano wa mitume wawili, Nabiiullahi Nuh alayhi salam na Nabiiullahi Lut alayhi salam. Ama Nabiiullahi Nuh alayhi salam, mke wake hakumwamini, akawa ni mwanamke aliyekufuru, na akawa sababu ya mtoto Nabiiullahi Nuh pia kuwa kafiri. Na Nabiiullahi Lut hakubahatika kupata mwanamke mwema. Alipata mwanamke muovu ambaye alikuwa akiwasaidia kaumu Lut, watu wa Lut. Kiasi cha kuwa Nabiiullahi Lut alayhi salam alipopata malaika walipokuja nyumbani kwake walikuja kwa watu wenye sura nzuri. Mke wa Nabiiullahi Lut na Nabiiullahi Lut aliwaona nje ya mji. Akamwambia ngojeni giza ikitanda ndo niwalete, kwa sababu sitaki wanaume walioko pale wawaone wawatamani. Giza ilipotanda Nabiiullahi Lut akaleta watu wake. Hao malaika akawakaribisha nyumbani. Hakujua kama ni malaika. Mke wake Nabiiullahi Lut akatoka akapeleka habari nje, kuna wanaume wenye sura nzuri wamekuja nyumbani, njooni. Waliaadhu billah. Ghafla Nabiiullahi Lut ana nyumbani kwake amezungukiwa. Watu wataka kumpiga, ambia watoe hawa watu tawataka. Nani aliyetoa hiyo siri? Mke wa Nabiiullahi Lut. Sasa na walifanya khiana katika dini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihin fakhanatahuma فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخل النار مع الداخلين. هي ni musiba na mitihani ambayo hupata waja wema. Utaona wao ni watu wazuri, lakini Mwenyezi Mungu atawapatia mitihani wapate wanawake waovu. Na hii iliwapata mitume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema daraballahu mathalan lilladhina kafaru. Mwenyezi Mungu atoa mfano, apiga mfano. Apigia mfano wanawake wawili ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu.
Na hawa wanawake wawili siati kwamba hawakupata kuambiwa khairi, siati kwamba hawakupata kufanywa da'wa, la, bali kanata tahta abdain min ibadina salihin, walikuwa chini ya mitume wawili waja wema. Fakhana tahuma, hawa wanawake wawili wakawafanyia khiana hawa waja wema wawili ambao ni Nabiyullah Lut alayhi salam na Nabiyullah Nuh alayhi salam. Wakafanya khiana si katika godoro, kwa sababu hakuna mwanamke wa mtume aliwahi kuzini. Lakini walifanya khiana katika dini, na hii ndo khiana kubwa, mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu. Fakhana tahuma, kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Falam yughni anhuma min Allah shay'a. Hao mitume hao wawili, Nabiyullah Nuh alayhi salam na Lut alayhi salam, hawakuweza kuwasaidia wake zao. Sasa katika neema kubwa Mwenyezi Mungu alimneemesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kumpatia Khadija kama mke wake radhiyallahu anha. Na Khadija hakuwa ni mke peke yake. Alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuwa ni rafiki peke yake. Alikuwa ni supporter, yamuunga mkono katika kazi yake. Hakuwa ni mwenye kumsupport peke yake na katika kazi ya da'wa, kadhalika alitoa mali yake. Hakuwa katika wale ambao wanamsupport peke yake, yeye ndo mwanamke wa kipekee aliyemzalia Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto, isipokuwa Ibrahim aliyezaliwa na Maria al-Qibtiyya. Ama wengine wote wamezaliwa na Khadija. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata pigo, mtihani juu ya mtihani. Ulama wanasema katika mitihani yanaweza kumpata mja ni mtihani yenye kumkumbusha mtihani iliyopita, kama ilivyokuwa hali ya Nabiyullah Yaqub alayhi salam alipompoteza kijana wake Yusuf alayhi salam, kisha baadaye akampoteza mtoto wake Binyamin. Kule kumpoteza Binyamin ikawa huzuni, pia imeamsha huzuni ya pili. Ya kwanza ile ilikuwa nani? Yusuf alayhi salam. Sasa katika mitihani yanayompata mja ni mtihani yenye kukukumbusha mitihani yaliyopita. Ni nzito. Sasa kufa kwa Khadija ikawa ni mtihani mkubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikufa kabla Isra wal Mi'raj. Alikufa Khadija radhiyallahu anha miaka mitatu kabla hajafanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali baina Khadija na Abu Talib, ulama wanasema ilikuwa ni siku tatu. Ulama wengine akasema la, ni mwezi mmoja. Wengine wakasema la, miezi miwili baina Khadija na Abu Talib kufa. Sasa ikawa ni mtihani juu ya mtihani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mnavyomjua alikaa na Khadija miaka 25. Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa akiwa na miaka 25. Khadija alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miaka 50. Miaka mingapi hiyo? Miaka 25. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomua Khadija, yeye alikuwa miaka 25. Khadija alikuwa ni mkubwa wake. Amemshinda miaka 15, miaka 40. Kwa hivyo baina Mtume sallallahu alayhi wasallam na baina Khadija wanapishana miaka 15. He was 25 and she was 40. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa Khadija, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miaka 50. Khadija atakuwa na miaka mingapi? 65, kwa sababu tofauti ni miaka mingapi? 15. Na alikuwa ni mtu mzima. Na Khadija amezikwa katika makbara inayojulikana kama Hajun, makbaratul Hajun. Na mpaka sasa iko kaburi lake, ipo Makka. Kwa wale ambao walioenda Hajj, hasatan wa Kenya, wengi wanashukia sehemu hii inajulikana kama Jomum. Utaona groups nyingi wa Kenya wanapoenda haji wanashukia pale.
ukienda mbele utaona kaburi la Khadija radhiallahu anha. Kufa kwa Khadija ilikuwa ni pigo kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hatuna hadith au athar yenye kutupatia details namna alivyokufa Khadija kama vile alivyokufa Abu Talib. Abu Talib kulikuwa na msukumano, sema la ilaha illa Allah, usiseme la ilaha illa Allah. Ahadith sahihi zote tuko nazo. Lakini hatujapata katika sira yenye kutupatia details namna alivyokuwa Khadija alipokuwa yakata roho hali yake ilikuwa vipi. Lakini ulama wa sira wanasema baada siku tatu au baada mwezi au baada miezi miwili ya Abu Talib kufa, Khadija naye akafa. Ikawa ni kidonda juu ya kidonda. Jambo hili lilimtia huzuni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huzuni ikampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam yakaa ndani ya nyumba yoshindwa kutoka. Huzuni ikampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa kutoka kwake ni kidogo kidogo, haonekani kama zamani, kama ilivyokuja katika tabakati ya Ibn Sa'd. Wasema lamma tuwfi Abu Talib wa Khadija bint Khuwaylid radiyallahu anha ijtama'at ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam musibatani, imekusanyika musiba mbili. Falazima baytahu wa aqalla al-khuruj, Mtume ikawa sasa yuko nyumbani na kutoka toka alikuwa hatoki kama zamani. Huzuni imemghilibu, ni mwanadamu, yupata huzuni, yualia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam si malaika, ni mwanadamu kama sisi, lakini huwa rasul. Hali hii ikampelekea Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuwa na huzuni, lakini hakuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kivipi? Kuna watu wanapopatikana na huzuni, hasatan musiba wakufiwa, yani mtu ambaye unampenda anapokufa, mmoja wetu anapofiliwa, utaona baadhi ya watu usema fadhali mimi pia nife, hakuna faida mimi kuishi kama huyo amekufa. Wengine husema kwa nini Mwenyezi Mungu amemchukua bado mapema, ni mdogo. Wengine hujipiga makofi, wengine huchana chana nguo, wengine hupiga mayoe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na huzuni, huzuni yake haikumpelekea kutoka nje ya mipaka ya sheria ya nani, ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mfano, alipokufa mtoto wake Ibrahim alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alibubujikwa na machozi, akawa na huzuni katika moyo, akawa ni mwenye kusema moyo wangu na huzuni na macho yangu na bubujikwa na machozi, na wewe Ibrahim kuniacha duniani au kuaga dunia yanitia huzuni, lakini sitasema ila yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtu kupatikana na musiba kuwa na huzuni ni kitu cha kawaida, lakini huzuni isipite mipaka ya sheria nani, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huzuni namna hii? Lazima tufahamu kazi aliyofanya Khadija radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na mke mwingine isipokuwa Khadija alipokuwa naye. Khadija hakupata mke mwenza ambaye aliweza kubanana naye, alikuwa ni Khadija peke yake radhiyallahu anha. Hali kama hiyo, Khadija ambaye ni mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amshinda Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 15, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika miaka 40 akachaguliwa kwa mtume, Khadija atakuwa na miaka mingapi? 55, tumesema miaka tofauti. Hasa Khadija alipofika miaka 60
yomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoka nyumbani kwake na chakula, akapitia sehemu tatu, auliza Muhammad yuko wapi? Akaambia yuko sehemu fulani. Muhammad yuko wapi? Akaambia yuko sehemu fulani. Alipofika sehemu ya pili, akaambia Muhammad yuko wapi? Akaambia tulimuona akiwa pale katika jabali ya Safa, Safa al-Marwa. Alipokuwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, kama ilivyokuja katika hadith fi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, ambebea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Huu ni mwanamke umra miaka 60, ampenda mume wake, amhudumia mume wake japokuwa mume wake ni mdogo wake kwa miaka 15, amejitolea mali yake na nafsi yake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Allah na mtume wake. Katika hali ya kubeba chakula, Jibril akashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Jibril akishuka, kawaida yashuka kileta nini? Yaleta wahi. Lakini safari hii Jibril hakushuka na Qur'an. Na Jibril hashuki ila kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alipozungumza juu ya malaika, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu na hawafanyi ila yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika yale walioamrishwa ndo wanayatekeleza, waliokatazwa hawayafanyi. Sasa Jibril akishuka amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hadhihi Khadija, huyule unayekuja pale, mtu anamwona anayekuja mwanamke, yule ni mke wako Khadija. Qad atat ma'aha ina'un fihi idamun au ta'amun au sharab. Amekuja na amebeba chombo, amekubebea chakula ukinywaje, na amekubebea wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakujua kuna Qur'ani gani imeshuka, kuna mafunzo gani yameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kisha akamwambia, fa idha hiya atatk, huyu mwanamke ajuza wa miaka 60 akija kwako, faqra alaiha salamu min rabbiha, mwambie kwamba Allah anamsalimia. Kisha akamwambia, wa minni, namwambie mimi Jibril namsalimia. Hilo ndo limenitoa kutoka mbingu ya saba mpaka chini, mwambie Allah namsalimia na mimi namsalimia. Kisha kando na salamu ya Mwenyezi Mungu na salamu yangu, wabashirha bi baitin fil janna, mwambie ana bishara ya kwamba ataingia janna na kuna nyumba Mwenyezi Mungu amemwandalia katika janna, min qasab, kutokana na lulu, yani pearls, la sakhaba fiha wala nasab, na katika hiyo janna, hiyo nyumba, hakuna fujo wala hakuna kuchoka. Jibril alayhi salam katika hali ya kuleta ujumbe, akaja umul mu'minin Khadija. Ulama wa Seerah sema Mtume sallallahu alayhi wasallam alinuka na kumkumbatia. Alipomkumbatia akamkalisha, akamwambia Jibril yuko hapa na sisi. Khadija akafurahi. Kisha akampa bishara, akamwambia Mwenyezi Mungu akusalimia. Ummul Mu'minin Khadija akajibu, Allahumma antas salam wa minkas salam. Kisha akamwambia Jibril naye yakusalimia, akapokea salamu. Kisha akapewa bishara, utapata nyumba katika janna, nyumba ya kifahari. Kando na hayo, nyumba hii hautapata fujo wala hautapata shida. Na ulama wamesema kwa nini aliambia kwamba hakuna fujo au shida au hautachoka, wakasema hukma mbili, hikma iko mbili. Hikma ya kwanza, Khadija amwambia kwamba atapata nyumba ya amani kwa sababu hajawahi kumpigia makelele Mtume sallallahu alaihi wasallam.
miaka 25 hata siku moja hajawahi kumpigia makelele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiulizana wake zetu watufanya vipi nyumbani, nafikiri kila mmoja atashangaa. Sheikh yuzkar, kuna kisa mmoja aliulizwa, nani ambaye husumbuliwa na mke wake katika darasa msikitini? Nani ambaye, akaambia inuka, wakainuka. Kisha akauliza, nani ambaye shaikupigwa na mke wake? Ainuke, akainuka. Nani ambaye shaikutukana na mke wake? Akaambia inuke, akainuka. Msikitini akabakia mtu mmoja peke yake. Akaambia mashaallah, wewe una bahati mke wako hajakufa. Ambia Sheikh, amenipiga miguu. Asema amenipiga miguu hata kusimama siwezi. Sasa radhiallahu anha. Sasa Khadija radhiallahu anha hajawahi kumgombeza Mtume sallallahu alayhi. Kando na hayo, hajawahi kumchokesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hikma pia kupewa kwamba nyumba utapata amani, hakuna fujo. Kando na hayo, nyumba ambayo hautachoka ni kwamba yeye miaka 60 yomhudumia Mtume sallallahu alayhi. Kwa jua ya Makka, walioenda haji na umra wanajua jua ya Makka. Wakati huo hakuna fan wala AC wala hakuna gari. Yotembea kwa jua, yombebea Mtume sallallahu alayhi chakula. Kwa jua hilo unaloliona. Kando na hayo, kwa nini kwamba nyumba haina fujo? Sababu ni kwamba watu wa Makka walikuwa wakimsumbua, wakimsema huyu Khadija ndo bala yote, huyu Khadija, huyu Khadija. Sasa watu walikuwa wanamsema sema amechoka. Now imagine Khadija yuko Makka, yomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anayemsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anaitoa pesa zake kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anaelelea watoto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani amechoka, morali yake iko chini, yeye ndo anayemwambia usivunjike moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani ana huzuni, anamwambia usiwe na huzuni. Na tutakuja tutataja mifano. Sasa aambia kwamba utapata nyumba katika janna isiyokuwa na fujo. Katika khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemjalia Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha ni kwamba daraja yake ni juu katika wanawake walioumbwa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasbuka min nisa'il alamina, ya kutosheleza katika wanawake wal alamin wote walioumbwa. Maryam ibnat Imran wa Khadija bint Khuwailid wa Fatima bint Muhammad wa Asiya imra'at Fir'aun, hawa wanawake wanne: Khadija, Asiya, Maryam na Fatima. Kwa nini hawa wanawake waliweza kupata daraja ya juu? Ukiangalia maisha yao, walikuwa wakihudumia mitume ya Mwenyezi Mungu. Asia alimlelea Musa alayhi salam ndani ya nyumba ya Firaun mpaka alipokuwa kijana mkubwa. Asia akamwamini kijana wake ambaye aliyemlea ni nani? Musa, kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maryam alimzaa mtume wa Mwenyezi Mungu na akamlea. Kadhalika Khadija radhiyallahu anha, na yeye pia akawa ni mwenye kumhudumia mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hawa wanawake watatu, maisha yao ukiangalia yanazunguka, it revolves around the prophets of God. Na hii ya kupata swira mitume wa Mwenyezi Mungu, katika sababu ya kufaulu ni kwamba walikuwa na wanawake wa kisawasawa nyuma zao. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam abainisha kwamba hawa ni wanawake wa khairi, si duniani peke yake, hata pia katika janna wanawake watakuwa na darajat kama vile wanaume wana daraja kulingana na amali zao. Ama katika wanawake wa janna,
asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, afdalu nisa'i ahli aljanna Khadija binti Khuwailid, katika wanawake bora janna ni Khadija binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Maryam binti Imran wa Asiya binti Muzahim mraati Fir'aun. So Khadija si katika wanawake bora duniani peke yake, hata katika janna ni katika wanawake bora. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amkumbuka Khadija katika kila hali. Katika kila hali. Tutakuja tutazungumzia katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na binti yake Zainab. Na huyu alikuwa na mume ambaye hakuwa ni Muislamu. Alipofika katika vita vya Badr alikuwa katika safu ya washirikina. Waislamu wakapata nguvu, wakawateka nyara hao ambao sio kwa Waislamu walikuja kuwavamia. Sasa hao ni captives. Sasa wakao wanatoa pesa ili they free themselves. Sasa huyu Ibn al-As ambaye ni mke, ni mume wa Zainab, hana pesa. Mke wake Zainab akasema mimi nitamlipia mume wangu. Akatoa mkufu aliyekuwa nayo. Akatumana mpaka Madina akasema hii natoa ili mume wangu achiliwe. Na mkufu huo chain alipoona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uso wake ukabadilika. Kwa sababu hiyo mkufu ilikuwa ni ya Khadija radhiallahu anha. Na Khadija alipoolewa msichana wake Zainab alimpatia kama zawadi, kama vile mama zetu wanavyofanya. Binti yako akioleo utaona mama anasema ah, hii dhahabu chukua wewe. Sasa hii ikamtia huzuni. Mtume sallam akaambia masahaba fanyeni vile mnavyoona sawa. Masahaba walipomwona Mtume sallam amemkumbuka mke wake Khadija na mkufu ni ya mke wake, walichukua ile mkufu wakamrudishia binti yake na huyu kijana wakamwachia hura, wakamwambia wewe nenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja Khadija sana. Kiasi cha kuwa marafiki wa Khadija. Leo sisi tuko na wake zetu, tuko na marafiki zao, sio? Sasa Mtume sallam alipokuja Madina, katika watu walikuwa kiishi Madina walikuwa ni rafiki za Khadija, marafiki zake. Sasa Mtume sallam alipokuwa kichinja kondoo, ile nyama alikuwa kigawanya kisha akisema na hizi mpelekeni rafiki zake Khadija, majirani wa kwa fulani na fulani wapelekeni. Sasa hii ilikuwa ikimtia wivu Aisha. Asema Aisha radhiallahu anha, ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam, ma ghirtu ala Khadija, wa ma raituha. Asema katika wake zake wote wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hakuna mwanamke nilikuwa na wivu naye kama Khadija na sijawahi kumuona. Asema hakuna mwanamke ambaye nilikuwa na wivu naye kama Khadija. Na pia huyu Khadija sijawahi kumuona, lakini alikuwa amekufa yuko kaburini, lakini mimi nina wivu naye sana. Kwa nini? Asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru dhikraha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja sana. Khadija alikuwa hivi, Khadija alikuwa hivi. Kisha asema وربما ذبح شاة ثم يقطعها اعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجه. كيشا huenda akachinja kondoo, ile nyama akazigawanya akawatuma wafanyikazi ambaye pelekeni kwa hii rafiki zake mke wangu Mwenyezi Mungu amraham. Na hii ni katika hikma kwamba ikiwa mzazi wako, mke wako,
au mtu wako wa karibu alikuwa na rafiki yake wa karibu, si ati kwamba mzazi wako amekufa rafiki zake wa babako unawakata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, min abari albir an tasila ahla wudi abik, katika wema waweza kumfanyia mzazi wako ni kuwajulia hali na kuwasiliana na marafiki ya wazee wako. Wazee wamekufa lakini rafiki zake unawajulia hali. Hii ni katika wema iliyokuwa bora zaidi. Kadhalika mke wako ikiwa amekufa na alikuwa na marafiki wa karibu wazuri, wajulie hali. Paka siku moja Khadija akamwambia, ka'annahu lam yakun fi dunya mra'atan illa Khadija. Sasa ile wivu, siku moja Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, duniani Mwenyezi Mungu hakumumba mwanamke mwingine Khadija, kwani hakuna wanawake wengine? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la innaha kanat wa kanat wa kanat wa kanat li minha walad, huu mwanamke alikuwa hivi, alikuwa akinifanyia hivi, alikuwa akinifanyia hivi. Lakini hii wivu siku moja ilifika mahali pabaya. Wivu wa Khadija siku moja ilifika mahali pabaya. Hii ilikuja katika Musnad Imam Ahmad, athari Aisha radhiallahu anha asema, akitajiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Khadija, alikuwa akimtaja kwa khairi fa ahsana thana, na akimtaja kwa uzuri. Asema faghirtu yoman, alisema ilifika siku, yani Khadija alinifikia hapa. Hiyo siku. Hujua sometimes mwanamke waweza kumwambia kitu ikawa yuko sawa, yuko nyamaza, lakini kuna siku utamwambia hiyo hiyo kitu atakulepukia. Hasa wewe utashangaa kila siku umwambia she doesn't have a problem. Kwa nini leo? Labda hujui yuko katika siku zake. Mwanamke yuko katika siku zake za damu, hormones ziko juu. Sasa waweza kumwambia kitu huenda akakuchupikia akakurushia. Sasa Aisha radhiallahu anha anasema siku moja, yani Mtume aliponitajia Khadija akamwambia fakultu, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma akthara ma tadhkuruha, mbona mtaja huyu mwanamke sana? Hamra'u shidqi, mwanamke mwekundu, ukimwangalia ngozi yake mashavu yake yameanguka. Kwa nini umtaja taja huyu mwanamke aliyezeeka? Qad abdalaka Allahu azza wa jalla khaira minha, Mwenyezi Mungu akupatia bora zaidi mimi jitoto dogo. Kwa nini umtaja mwanamke huyu aliyezeeka kila saa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akakasirika. Akamwambia, ma abdalani Allahu azza wa jalla khaira minha, wallahi Mwenyezi Mungu hakunibadilishia mwanamke bora. Khadija hamwezi kumfikia, she is in a class of her own. Kusema kwamba Allah amenipatia wewe badili ya Khadija, la, hiyo haitokuwa wala haijawahi kuwa. Kwa nini? Kisha Mtume akataja sababu. Qad amanat bi idh kafara bin nas, huyu ni mwanamke aliniamini watu wote walipokuwa makafiri, yeye ndo mtu wa kwanza mwanamke aliniamini. Wasaddaqatni idh kadhabani an-nas, na alini sadiqi wala hakusema mimi ni muongo. Wawasatni bimaliha, na akawa yuko na mimi kwa mali za kwa mali yake. Khadija hajawahi kuzuia shilingi kwangu. Idh haramani an-nas, watu walipokuwa hawataki kusaidia, lakini Khadija hajawahi kubakhili shilingi moja kwangu. Kisha akamwambia, warazakani Allahu azza wa jalla waladaha idh haramani auladahu idh haramani auladan nisa, asema katika wake zangu wote Mwenyezi Mungu amenijalia nimempata mtoto kupitia Khadija peke yake, hakuna mwanamke mwingine nimepata watoto. Sasa ni khairi gani unazungumza? Mwanamke aliyesimama na mimi kwa hali na mali, mwanamke aliyenipatia watoto, mwanamke aliyenizalia mimi watoto. Na hii ni kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam
hajamua Mari al-Qibtiyya, hajamchukua. Kwa sababu Ibrahim ibn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alizaliwa mwisho mwisho kabla mtume kufa. Lakini hapa alikuwa bado hajapata Ibrahim. Asema wazungumza gani? Mambo gani wazungumza? Mpaka akakasirika mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa mtume akikasirika Mwenyezi Mungu atakukasirikia. Aisha radhiallahu anha akaambia Rasulullah, istaghfir li Allah, niombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, la, sikuombe msamaha mpaka mwanzo umombe Khadija msamaha kiwa kaburini. Khadija radhiallahu anha Aisha radhiallahu anha akamwombea Khadija, kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, na wewe Mwenyezi Mungu akusamehe. Kesi ikaisha. Na mtume sallallahu alayhi wa sallam hakuacha familia ya Khadija. Si marafiki peke yake, hata familia. Katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, na hii kisa ndo hii imefungamana, lakini hatujaelezwa ilikuwa nini mpaka Khadija Aisha kakasirika namna hii. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiwa nyumbani alisikia sauti ya mtu anayebisha yuomba ruhusa. Yuabisha hodi yataka kuingia. Mtume sallallahu aliposikia hiyo sauti alienuka kwa furaha, akakusanya nguo yake. Akafurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu alimkumbuka Khadija. Sasa huyu mwanamke aliyebisha mlango kwa nyumba Aisha na Khadija binti Khuwailid kuna alaka gani? Huyu aliyekuja kubisha mlango ajulikana kama Halata binti Khuwailid, ni dadake Khadija. Sasa imagine wewe uko na wake wengi, uko katika nyumba yako na mke wako mmoja katika wake zako, kisha sister-in-law ambaye ni dadake mmoja katika wake wenza aje katika nyumba mke wako. How will she feel? Sijui kama umeelewa. Imagine uko na wake wawili, wake wawili tuseme. Uko kwa mke ambaye julikana, uko na wake wawili Khadija na Aisha. Sasa ukao uko katika nyumba ya Aisha. Huyu Khadija ana dada yaitwa Hala. Sasa huyu Hala akaja kwa nyumba Aisha. Sasa Aisha akimwona Hala, hamuoni Hala, yamuona nani? Khadija. Kisha mtume sallallahu alayhi wa sallam pia namna alivyo react ndo ikamtia wivu zaidi. Hasema ikiwa anambabaikia na kumfurahia Hala namna hii, je, Khadija atamfurahia namna gani? Nafikiri tumeelewa. Sasa asema istaadhanat Hala binti Khuwailid ukhti Khadija ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Faarafa istiidhana Khadija fartaa. Alipogonga na kubisha, aligonga kama vile alivyokuwa Khadija anapovisha. Mtume sallam akashtuka na kuinuka kwa furaha, akajua, akamkumbuka nani? Khadija. Kisha automatically mtume akajua huyu ni Hala. Asema Allahumma Halata binti Khuwailid. Huyu ni Hala, dada binti yake Khuwailid. Huyu ni dadake Khadija. Huyu ni dadake Khadija. Asema faghirtu, nikapata wivu ajabu. Ndo akasema haya maneno, ma tadhkuru min ajuz min ajaizi Quraysh hamra'u shitqaini halakat fi dahr. Kwa nini wamtaja mwanamke ajuz aliyezeeka ngozi yake ilianguka mwekundu? Wamtaja nini? Halakat fi dahr, amekufa kitambo tena. Fa abdalaka Allahu khairan minna, na Mwenyezi Mungu amekubadilishia bora zaidi. Kwa nini umtaja taja huyu mwanamke na uko na binti mdogo? Why do you remember her? Ndipo Mtume sallam akasema maneno haya, ma abdalani Allahu khairan minha qad amanat bi idh kafara bi an-nas wa sadaqatni idh kadhaba bi an-nas wa wasatni bi maliha idh harramani an-nas wa razaqani Allahu waladan idh harramani auladun nisa. Hii kawa sababu ya Aisha kukasirika na
ikatatuka kama vile tulivyosema, akamwombea msamaha Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akamwombea msamaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa kimpenda Khadija, hakuoa mwanamke mwingine baada yake. Bali ulama wa tarikha sema alipokufa Khadija radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa bila mke kwa miaka miwili. He did not marry. Mpaka wanawake wa kizee waliosilimu, wanawake wazee wa Kiislamu walikuwa kimjia Rasulullah ambi, "Alla tatazawaj, kwani huowi Mtume Mwenyezi Mungu?" Wakiambia Rasulullah, "Kwa nini huowi? Kwa nini huowi?" 2 years Mtume alishindwa kuoa. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi. Kuna khasais, kuna vitu hasa ambazo Khadija alikuwa julikana nao. Katika mambo ambayo Khadija alikuwa kijulikana nao ni sabr katika mitihani. Hasatan alipokuwa Muislamu na aliposilimu na alipomwamini mume wake kwa Mtume, naye si mwingine ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mitihani alipoanza, katika mitihani kubwa iliyopata ni kwamba wasichana wake wawili walipewa talaka. Na katika mambo mazito mwanadamu aweza kuyapata ni kwamba wamlea msichana wako, wamkuza, wamweka katika stara na heshima, mpaka anapokuja kuposwa, anaolewa, anaenda kwa mume wake. Na kila baba anapomtoa msichana wake hatarajii kwamba msichana wake atamrudia. Akitoka ndivyo ashatoka, sivyo ama ndivyo? Hakuna mzee ambaye yuataka mahesabu binti yake amrudie. Sasa katika mitihani aliyopata ni kwamba Ruqayya na Ummi Kulthum waliolewa na Utba na Utaiba, watoto wa Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. So Utba na Utaiba ni cousins wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakao wasichana wawili wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Now imagine siku moja unaletea wasichana wako wawili nyumbani, tumewapatia talaka. Hili ni jambo ambayo kila mzazi hatamani. Na haya yalimpata Khadija radhiallahu anha. Akawa na subra, akaweka wasichana wake nyumbani. Na hawa wawili wote, Ummu Kulthum na Ruqayya, wakaolewa na Uthman bin Affan radhiallahu anha. Wote wawili wakaolewa na Uthman ibn Affan. Alipokufa wa kwanza, kisha Uthman akaoa wa pili. Alipokufa wa pili, Mtume sala salam asema, ningekuwa na msichana watatu ningempatia Uthman. Ndio maana Uthman hujulikana kama Dhunurain, aliyekuwa na nuru mbili. Katika mitihani aliyepata Khadija iliyomkumba ni kwamba watoto wake walikufa wakiwa wadogo. Imagine uko na watoto watatu wa kiume na wote wanakufa. Al-Qasim alikufa na anamzika mtoto wake. Kisha Abdullah naye pia kafa. Hawa watu, afu, ni watoto wawili. Hawa watoto wawili wa kiume amewazika. Na wajua kawaida mwanadamu anapopata mtoto hasatan wa kiume, anajua kwamba mambo yangu mazuri, kwa sababu watoto wa kiume watu wanaona ni kama security, watakuja kuwafaa. Japokuwa siku hizi wasichana ndo wanafaa sana kuliko wavulana, sahihi sio? Wasichana ndo hufaa sana siku hizi, lakini asli haibadiliki. Watoto wa kiume ni kama security. Na katika mitihani mwanadamu anaweza kumpata ni mtu kumzika mtoto wake. Hakuna mtu atamani kumzika mtoto wake. Bali bila aks, kila mzazi atarajia kwamba mtoto wake atamzika yeye, sivyo? Hivyo ndio ilivyo. Na haya alimpata Khadija, ana watoto wawili wa kiume na wote wakafa. Katika mtihani ya kando na wasichana wake kupewa talaka na watoto wake wa kiume kufa, ni fujo ya Maka, kila mmoja kumtaja yeye. Kila mmoja kusema Khadija hivi, Khadija hivi, Khadija hivi.
Sasa she takes in everything. Kadhalika akija Mtume SAW hamwambii watu anasema hivi, anapia yeye yomtuliza Mtume SAW. Na japokuwa yeye pia watu anafanyaje? Wanamsema vibaya. Na hakuna mtu ambaye atasema I don't care. Watu wananisema vibaya, mimi sijali. La. Watu wanapokusema kwa ubaya, mwanadamu huwa hafurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata dhiki kwa sababu ya watu namna wanavyomsema. Ili hali yeye yowatakia khair. Ili hali yeye yalingania katika tauhid. Ili hali yeye ni mkweli, wanamuita kwamba wewe ni muongo. Imagine wewe wasema ukweli kisha watu wakwambia wacha uongo. How do you feel? Wewe wasema ukweli, wasema jambo la ukweli kisha achana na huu kazi kusema uongo. Kisha kando nao wasema kahin, mpiga ramli. Kisha wasema sahir. Kisha juu yake wasema achana na huu mwandazimu. Leo ukizungumza mbele ya watu wainuke wawili watatu wasema huu mwandazimu achaneni naye. How do you feel? Now imagine the whole of Makkah. Sasa hii kamtia Mtume SAW dhiki ajabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia suluhisho moja. Hakumpatia jambo lingine. Mwenyezi Mungu asema wala qad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Tujue ewe Muhammad, wapata dhiki ndani ya kifua chako kwa yale ambayo watu wanasema juu yako. Suluhisho ni nini? Watashukisha malaika kuwatia adabu? La, wao wataendelea kusema. Lakini wewe ili usipate dhiki hii, ili isikuumize kichwa, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Hakuna suluhisho nyingine. Leta tasbih, sujud, sala, naendelea kumwabudu mpaka Mwenyezi Mungu mpaka kufa kwako. Now Aisha, afwan, Khadija, watu wanamsema, yupata dhiki na bado yastahimilia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khasais kwa haraka nne ambazo sita ambayo ulama wametaja kwa Khadija ilikuwa ni hasa kwake. Jambo la kwanza, anna Rasul sallallahu alayhi wasallam lam yatazawaj ghayraha alayha ghayraha. Mtume sallallahu hakuwa mwanamke mwingine naye, alikuwa ni yeye peke yake. Wa minha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto wake wote aliwapata kupitia Khadija, isipokuwa Ibrahim aliyempata kupitia Maria al-Qibtiya. Kando na hayo, katika ummatu Muhammad yeye ndo katika wanawake bora. Kando na hayo, katika wanawake wa peponi yeye ni wanawake bora, katika wanawake bora. Kando na hayo, yeye ndo mwanamke wa kwanza aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna mwanamke aliyemtangulia. Na hakuna mwanamke atakayeamini baada ya Khadija ila Khadija yuko na thawabu. Masanna fil Islam sunnatan hasana. Alianza sunna nzuri. Kwa sababu hii dini hakuna mwanamke alikuwa yuamini. Lakini Khadija kawa wa kwanza, wanawake wengine pia wakaanza kufuata. Nani aliyefungua mlango wa khairi katika wanawake? Ni Khadija radhiyallahu anha. Katika hasa ya Khadija radhiyallahu anha ni kwamba Mwenyezi Mungu alimtumia salamu na Jibril pia alimsalimia. Hizi ni katika hasa yale ambayo ni hasa kwa ummul mu'minin Khadija radhiyallahu anha. Katika sira ulama wa tarikh wasema Khadija radhiyallahu anha kupata khairi hii ni namna alisimama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Pindi Mtume alikuwa stressed, alikuwa confused, alikuwa akimwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, wallahi Mwenyezi Mungu hata kuacha patupu. Innaka latasilu rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa taqri al-dhayf wa tu'inu ala nawaib al-haq. Kila mtume anapoona hapa mambo ni magumu amtuliza, amwambia usiwai kuwa na huzuni, you are a good person, na madamu wewe ni mtu mzuri Allah hatakuacha. Kisha akaanza kumweleza kwa nini yasema kwamba Mwenyezi Mungu haizi kukuacha. Kwa sababu wewe Muhammad, watu wakiwa na shida wewe huwaachi. Vipi Mwenyezi Mungu akuache?
Kisha akasema, wewe waunga kizazi, wajulie hali familia zako. Na wasai, ukiona mtu ana mzigo mahali ya beba, wamsaidia kubeba. Hutaki kumuona mtu akiwa na shida. Kisha akamwambia, na mtu ambaye hana chakula humwachi, wamlisha. Ambaye hana mavazi, wamvisha. Akija mgeni, wamkaribisha. Na ukimwona mtu aliyedhulumiwa, wasimama naye mpaka apate haki yake. Sasa wewe ikiwa wasimama na watu wanapokuwa na shida, vipi wewe Mwenyezi Mungu akuache? Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Sasa haya matamshi kama haya yakawa yanampatia moyo nani? Khadija. Kando na hayo, Khadija radhiallahu anha alikuwa sababu ya Mtume SAW kufahamu kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Because mara kwanza alipokutana na Jibril alayhi salam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui yamaanisha nini. Huu amekuja kwangu yotaka nini? He didn't know. Aliyemsaidia Mtume SAW kujua kwamba yeye ni mtume ni Khadija. Kivipi? Alimchukua mpaka kwa Waraka ibn Naufil. Na Waraka ibn Naufil alikuwa ni Mkristo yoishi Makka. Alipomwona akamwambia, umeona nini? Akamweleza, akamsifia vile alivyomwona. Waraka ibn Naufil akamwambia, hadha an-namus, huu ni namus. An-namus anamkusudia Jibril alayhi salam. Alladhi nazala ala Musa, huyo ambaye alishuka kwa Musa. Kisha akamwambia, madamu malaika huyo amekushukia wewe, basi ujue wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nani aliyemwelekeza Rasulullah kujua kwamba yeye ni mtume? Ni Khadija kupitia nani? Waraka ibn Naufil. Kisha Waraka akamwambia, ya laitani fiha jadha, laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk. Asema, laiti mimi niwe na wewe. Huu ni Waraka, ni Mkristo, ni alikuwa yajua vitabu ya Taurat na Injili, alikuwa yafahamu. Akamwambia, natamani watu wako watakapokutoa katika mji na watakapokufukuza katika mji, natamani ningekuwa niko hai na nguvu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akashtuka. Akamuuliza, Naufil, amukhrijiyahum? Watu wangu watanitoa? Mimi wananipenda. Vipi watu wangu wanitoa? I'm the favorite in Makkah. Kisha Waraka akamweleza, akamwambia, naam, shida si wewe. Lam yati rajulun qattun bimithla ma jita bihi illa udi. Hakuna mtu alikuja na ujumbe huu ya tauhid na kuabudia Allah peke yake ila alipata maadui. So you are not an exception. Utafukuzwa katika mji. Sasa Khadija kila saa amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa na subra. Umesahau hawa watakufukuza, watakufanya hivi, kuwa na subra. Sasa imagine Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anapopata mitihani, anapopata shida, yuarudi nyumbani na Khadija yuko pale yomtuliza. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalia amali zake huyu mama yetu Khadija. Na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amkutanishe Rasulullah SAW na Khadija peponi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na kujalie wewe, sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na ndugu zetu na walimu wetu, na kila mmoja aliye na haki juu yetu na Waislamu wote, atujalie tukutane peponi pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Khadija. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Ahsantum, jazakumullahu khair.